tamu, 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 tamu. Hii ndio tamu. Mimi mtamu. Ni avocado. Mama mboga linionja kapata mimi mtamu. Vitungu na dania nina dinazo kiramu. Ulizia kuru panda wakutere mshamboga. Wakati wanatafuta mandharu pishipoa. Avocado siyo kiki, makali kama pili. Mwisho wa story, ewe shiko kajanje. Pole spices wali kutumia vibani. Kitungu ulipata ukashindwa kukaranga. Sina urafiki kiwa tamu kiremusha. Leo mtajua siri ya kifo cha spices. Mama mboga suniki mbili unione. Alafu tena wape kiasi wa nionje. Okila mtu onja. Okila mtu onja. Kwenye market mimi ndiyo deal. Ukinipata mimi ndiyo real. Pole kwako ukiwa wapenda zile za kisi. Mbona mnauliza digestion na ikorin. Jogopi mkisema mshanionja tu tayari. Magonja ya niwezi mana niko juga ngari. Natembeza mboga kwa hali tunashari. Muda uko salama na ushashiba tayari. Mini mtamu napendo kakibor. Wakisikia avocado matizi na shuka ivo. Mini avaa mimi dio bibi mwenyewe. Mbao ya maslei wani get kila mahali. Mini mtamu na musin let down. Misio mbaya mina uzwa tao. Yeah. Ini Fikra ya avocado kwenye Lion Media. You know, fans, asante sana kwa kunionjesha. I had to give you my thoughts before mfike sokoni, mwanze kunifinya finya. Listen to this, I'm the sweetest. Come for me, the best option.